kama wakulima wa hapa wote, kama wa hapa wote. Kama wa hapa wote, hapa mfano kuna wakulima wangapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, na moja, na mbili, na tatu, ishirini, thelathini. Hapa? Yameisha huku huku? Kuna wakati wanaisha huku huku? Huyu tumekubaliana na wewe vipi? Ndio. Na wewe vipi? Au asogeze kidogo. Asogeze kidogo. Na huyo hapo. Na huyo kijana. Hapa. Na hapo. Na hapa. Na pale ukishika kidogo. Eh? Ukoe hapa mama. Hapa tupo wakati wa kiangazi. Okay, maji kidogo mvua yetu inakuja. Ndio, ndio. Huku hapa tunaweka hawa wakunywa angalau pamoja na mambo haya kafika kabisa huku yanasongezwa hata tunabaki analia hii inakuja hapa nao baada ya kilimo wangu hapa hao wadhari wanaweza kusogea jirani hapa. Baada ya kusogea kama kilomita walizolisema 20 sijui siku tatu, wakabana matumizi, ikaonekana siku si nyingi. Tumechania kwamba kwa sababu lile zao uliolipata shambani pale itahitaji kulimwagilia. Sasa ukisha mwagilia ule udongo endapo ni mwingi pale kwa ulivyoikatua litatunza ubichi zaidi kuliko lile ambalo utakwangua juu, ule mmea utasababisha ukauke kirahisi, kwa sababu ardhi itakuwa umetifua kidogo. Sasa kama umetifua vizuri, udongo utaona kirahisi na utakuwa na ubichi mwingi kuliko yule ambaye ametifua kajiwe pamoja au hatua moja kwa kwenda chini, kuliko yule ambaye ametifua chini udongo utakuwa